na mtaala ambao tunatumia kwa ufundishaji ni ule wa NITA. Halafu vituo vyetu vya mitihani vimeidhinishwa na NITA. Na vituo vile ambavyo tuko navyo kufikia sasa vya mtihani ni Voi, Mwanjila, Mwagafwa, Mwarungu, Kidaya Ngerenyi na Taveta. Pia nisisahau kusema kwamba awali, kwa sababu ya ule mtazamo hasi ambao tumekuwa nao kuhusu vyuo vya kiufundi, wanafunzi walikuwa wachache mno na wengi walikuwa wanapata mafunzo ya grade 3 pekee, ila kwa sasa wanafunzi wetu wanasomea na wanapata grade ya pili hadi grade 1. Na Mheshimiwa Gavana ambaye ndiye mgeni wetu mkuu, pamoja na mgeni wetu wa heshima ambaye ni katibu katika Wizara ya Leba na Ukuzaji Ujuzi, niwahakikishie kwamba tumekuwa na ufanisi mkubwa kama idara ya elimu, hasa kupitia vyuo vya kiufundi. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu uongozi uliopo kwa sasa katika kaunti yetu ya Taita Taveta umelipa sana kipaumbele swala la ujuzi. Na kama alivyoahidi mstahiki gavana katika manifesto yake kwamba ataweza kukuza jamii iliyoelimika, iliyo na ujuzi na iliyo na ufahamu, kuna jitihada mbalimbali ambazo serikali hii ya wakujaa imefanya ili kutimiza haya ambayo alikuwa ameahidi wananchi. Kwanza, kuna miradi kadhaa ya ujenzi wa vyuo vya kiufundi. Nikitaja chache tu kwamba kuna Bungule Dormitory, Bungule Girls Dormitory pale Kasigau imekamilika. Kuna Mwanda Complex imekamilika pale Mwanda VTCs. Kuna Kilogwa Complex pia imekamilika. Halafu kuna Talio Nyika ambayo nimesema hapo awali kwamba iko katika hatua za mwisho kukamilika. Kando na miradi hiyo, kuna ununuzi wa vifaa vya kujifunzia ambao umefanyika katika serikali hii. Pale Marungu VTC walipata vifaa vya kujifunzia. Kambugu pale Mbogoni Ward walipata pia vifaa. Rekeke ambayo iko pale Mata na imebaki kidogo kufunguliwa, tayari kuna vifaa vya kujifunzia. Vile vile Veruga ina vifaa, na vile vile Bungule kuna vifaa ambavyo viko katika bajeti ya mwaka huu. Vile vile Mheshimiwa Gavana pamoja na katibu wa Wizara ya Leba, tumeshukuru sana kwa sababu kama idara tumepata ufadhili wa kifedha kupitia bursaries katika VTC zetu, na hii imesaidia pakubwa kwa sababu idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo imeongezeka kwa sababu hiyo. Pili, idadi ya wanafunzi ambao wanafuzu imeongezeka kama mnavyoona siku ya leo. Na vile vile vijana wamepata ujuzi na wanaweza kujimudu maishani. Na tunazidi kuwahimiza kwamba mzidi kutembelea hivi vituo vyetu. Jambo lingine ambalo ni la ufanisi ni kwamba wakufunzi wetu sasa wanafanya kazi na morali, kwa sababu wengi wao walikuwa katika kandarasi zisizo za kudumu, lakini sasa wako katika kandarasi za kudumu. They are on PNP, kwa hivyo mioyo yao imetulia, wanafanya kazi kisawasawa. Vile vile wale ambao walikuwa wamesalia wana uhakika kwamba kufikia mwisho wa Mei wataweza kupata kandarasi zao za kudumu. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, tunakushukuru sana kwa hilo. Vile vile hawa wakufunzi wetu ni ufanisi kwa sababu wengi wao walikuwa wamekwama kwa miaka mingi katika grade 1, na hivi karibuni wengi walipata kupandishwa vyeo, na tunazidi kuwahimiza ili waendelee kuongeza masomo ili waweze kupata vyeo zaidi, kwa sababu tunaamini kwamba ni katika ujuzi ambapo kaunti yetu itaweza kuendelea. Mgeni wetu wa heshima pamoja na mgeni mkuu siku ya leo, tunajua kwamba katika nchi yetu kwa sasa tuna mtaala mpya wa kimasomo ama mtaala wa elimu katika shule za msingi wanaziita CBC, na sisi tuko na CBET, Competency Based Educational Training, na mwakani
tuna mpango wa kuanza rasmi mafunzo maalum kwa wakufunzi kuhusu huo mtaala wa CBET ili tusije tukaachwa nyuma. Kumalizia, mgeni wetu wa heshima, wewe ni katibu katika Wizara ya Leba na ukuzaji wa ujuzi. Mheshimiwa Shadrack Mwangolo Mwadime, karibu sana nyumbani. Karibu sana Mzinyi. Tunatambua jitihada zako katika kuboresha maisha ya Wakenya kupitia wizara yako. Umeshiriki katika mijadala mingi sana ya kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya ndani na nje ya nchi. Na jitihada hizo zote tunazitambua. Umewahakikishia Wakenya kwamba watakuwa na mazingira mazuri ya kazi huko ughaibuni iwapo watapata kazi pale. Na Waingereza walisema charity begins at. Kwa hivyo Mungu ni mwema kwa sababu alikuchagua kwa niaba yetu. Kwa hivyo kabla hujawazuru wale wengine, tunaomba usitusahau. Kabla hujatembelea wale Wakenya wengine, tunaomba uanze na hawa vijana ambao wanafuzu leo hapa. Kabla hujapeleka haya yote mazuri ya wizara huko nje, tafadhali anzia na hapa Mzinyi.